Aya. Huyu mama. Nani? Naitwa nani? Stella. Aya, Stella ndiye anataka kuniuzia hii. Aya, Stella amesema ati unasema ngapi? Ati 3500. Ah, bana bana bana. Bei ya jioni, bei ya jioni. Hakuna. Ama bana, lazima bei ya jioni. Bei ya jioni shilingi ngapi? Nikatie kidogo. Ati ngapi? 3000. Abana bana bado. Ngoza kidogo. Ati? Ati wewe una hustle. Bottom up. Bottom up eh? Okay, haya chukua 30,000 ndio hii. Sawa. Basi. Tumekubaliana? Huyu mama nilijaribu kubagei na kaniambia tufanye bottom up. Hata nikaona waje tufanye bottom up.